Cosi. Obrigado. Obrigado, Cosi, ama Cosi. Obrigado. Jina la Yesu. Lazima tusalimiane.
Yesu watoto wako tuko hapa tena. Tunasogea mbele zako Bwana kwa unyenyekevu kabisa. Tukisema wewe ni mtakatifu. Tukisema wewe ni mtakatifu. Ndiyo Bwana. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa. Ni wewe, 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 ni
Tungekuwa wapi kama sio neema yako, tungekuwa wapi leo Yesu? Kama sio huruma zako, tungeitwa nani Baba? Yes, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Haufananishwi na kitu.
kiko juu. Na kitu kingine. Mungu wetu ni mkuu hafananishi. Hafananishi. Hafananishi na bosi wako. Na kitu kingine. Wala hafananishi na mume wako wala mke wako. Hafananishi. Mungu wetu hafananishi na kitu chochote. Sauti yako mbele za Bwana. Omba tu. Inua sauti yako mbele za Mungu. Shukuru Bwana kwa kinywa chako tena. Sema na Jehova. Wakati na majira haya. Acha Mungu akuhudumie kipekee katika ibada hii. Ibada ya maombi ya ajabu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nasi tunaungana pamoja na malaika na maserufi na makerubi na wazee 24 na jeshi la mbingu za mbingu. Tunakuabudu Jehova, tunakuadhimisha. Wewe ni Mungu uokoaye na njia za kutoka mautini zina wewe peke yako. Roho yangu inakuadhimisha na nafsi yangu inakuabudu mfalme wa wafalme. Ni wewe umetulinda tangu alfajiri hata sasa. Tumeuona mkono wako. Umekuwa pamoja nasi. Umetushika na mkono ulio hodari. Wewe ni Mungu uokoaye na njia za kutoka mautini zina wewe peke yako Jehova. Asante kwa sababu umetulinda tangu alfajiri hata sasa. Tumeuona mkono wako. Ni kweli tumepita katikati ya maji mengi wala hatukugarikishwa. Tumepita katikati ya moto wala hatukuteketea. Ni wewe umetushika na mkono wako ulio hodari. Na damu yako ya thamani imetuneemesha. Na uweza wako wa kimbingu unakaa pamoja nasi. Asante kwa ajili ya wakati na majira haya mfalme. Nasi tunaungama na kutubu. Yamkini tumekutenda dhambi. Tunaomba rehema. Utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uchukuaye dhambi ya ulimwengu, utuhurumie. Wewe ukaaye kwenye kiti cha enzi, utuhurumie. Utubariki asubuhi jioni hii ya leo. Na ndiposa kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi, tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, manguvu yote ya giza, mamlaka za mauti, roho za mapepo na ushirikina na uchawi wa kila namna. Tunavunja vifungo na nira. Tunangoa mapando ya kipepo na hekima ya kuzimu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mamlaka za giza, mapete na mikufu na kila maalama ya Freemason yanayoshindana na maroho ya mpinga Kristo, yanayoshindana na neno lako asubuhi jioni hii ya leo. Baba, tunavunja manguvu yote ya giza, maroho ya mauti, kila hekima ya kipepo, hekima ya kichawi, maarifa na ufahamu wa kipepo, tunavunja manguvu ya mauti kwa jina la Yesu. Kila hekima ya kuzimu tunaisambaratisha. Achia kwa jina la Yesu. Toka, achia. Achia mawazo ya watu hawa. Achia uwepo wa nguvu ya Mungu katikati yetu na ukatamalaki mahali hapa. Uwepo wako ewe Bwana ukatembee, ufunike na vyombo hivi na vifunika na damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Aba, jioni ya leo watoto wako mamia kwa maelfu waliokuja hapa na wanahitaji kuhudumiwa na wewe mwenyewe, uonekane katika maisha yao, kanyeshe mvua ya baraka na neema. Na sisi tunawakumbuka wale wagonjwa walioko hapa, walioko mahospitalini, walioko majumbani, walioko ndani na nje ya nchi, wanaotusikia mahali mahali. Baba, tunauliza roho ya uzima na uponyaji juu yao. Tunawafunika na nguvu yako ya kimbingu. Tunasimama kinyume na mauti na maroho ya uharibifu na laana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, uwafunike watoto wako na pendo lako la kimbingu. Asante kwa sababu unatupenda na asante kwa sababu unatuazia mawazo ya amani. Roho ya uzima ikae pamoja nasi. Usikie kuomba kwetu. Ukawafungue waliofungwa na wenye mateso maishani mwao. Katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina, wote tuseme amen. Hallelujah. A chosen generation, hallelujah. Amen. Make shout for the Lord King Jesus. Amen. Shout for the Lord.
chosen generation. Come to show His excellence. Oh, I admire who God has given me. I know who I am. We are chosen generation. We are the chosen generation. I know who I am. Say I know.
Gele, Jesus, Jesus. The power, the power. Pigie Jehovah vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Na ninatumia fursa hii tena kwa moyo wa shukrani sana kuwashukuru ndugu zetu wa praise team ambao wametuongoza katika sifa jioni hii ya leo. Mungu awabariki sana. Na kazi yenu ni njema mno. Tumpigie Jehova makofi mengi kwa ajili ya wapendwa wa Bwana. Nasikia kunyenyekea sana ndani yangu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii. Hii ni ibada ya masifu ya jioni. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Hebu tusalimiane tena kwa kupaka wale kule nje. Na wale kule juu. Alafu tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Hallelujah. Aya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 y
Ni huduma ya ajabu mno. Mungu awabariki sana wachungaji pamoja na masista watawa kwa kazi kubwa ambayo mnafanya na namna ambavyo umeendelea kusimama katika zamu ya pekee kwa ajili ya utumishi huu. Najua ya kwamba tutakuwa na maadhimisho tarehe 27 Ijumaa ya ile wiki nyingine ijayo, itakuwa ni tarehe 27 na tutakuwa tukihitimisha kwa ibada maalum ya chakula cha Bwana hapa na maombi. Na ninaendelea kuwaomba sana kunoti kwenye diary yako kujiandaa. Ni mara ya tatu tunafanya ibada hii, na ibada hii itakuwa kubwa sana hiyo siku ya Ijumaa ya tarehe 27. Kwa hiyo ninawaalika watu wote kuhudhuria. Ibada itaanza saa 12 jioni. Pastor Ken Counseling, ushauri na utunzaji kichungaji, unaendelea kila siku kuanzia saa 2 mpaka saa 12 jioni. Na sasa kuna baadhi ya wachungaji wachache wako kwenye ofisi zao wakimalizia wale ambao walikuja ama kwa kuchelewa kwa sababu ya kutoka kazini. Lakini tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya huduma hii, imefanyika baraka na mamia kwa maelfu wanafunguliwa na wamefunguliwa. Pale nje barazani mwa kanisa patakuwa na DVD, usizimie moyo, The Power of I Am. Hii ni toleo la tatu. Kwa maana nyingine ni mafundisho ya juzi Jumatano. Kwa hiyo ninaomba sana upate nakala ya kwako. Na kama nilivyosema, ni mafundisho haya mfululizo wa mafundisho haya, ningetamani uwe nayo kwenye library yako, lakini pia nyumbani, lakini pia kwa ajili ya wale watu ambao wako mbali na mahali hapa na wangependa kuwa na kumbukumbu nzuri. Kwa hiyo ninakuomba upate nafasi ya kupokea nakala ya kwako. Pale nje utapata nafasi ya kupata matoleo ya tangu siku ya kwanza mpaka siku hii ya nne. Na siku hii pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wote ambao wamefika nyumbani mwa Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Ninawakaribisha wote katika neno la Mungu jioni ya leo. Naomba ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Acha tupite katika darasa dogo kabla hatujaendelea mbele. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 12. Matendo ya Mitume mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Matendo ya Mitume mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Matendo ya Mitume ule mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme amen kubwa. Amen. Neno la Mungu linasema hivi: panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka Petro mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani. Nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni akamwambia akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje, akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika. Wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhania au alidhani kwamba anaona maono. Na alipopita lango la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Mlango wa kuingia mjini ukawafungukia wenyewe. Mlango wa kuingia mjini ukawafungukia wenyewe. Hata kabla sijahubiri na kuwaombea, ninawaombea malango yenu ya kuingia mjini, malango yenu ya Dar es Salaam yakawafungukie yenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Si tu wa Dar es Salaam peke yake, lakini na wale wanaotusikia dunia nzima, kuna kitu kinachoitwa malango ya miji yakawafungukie yenyewe. Wanaoamini waseme amina kwa vigelegele. Haleluya. Hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kwamba Bwana amepeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na katika kutazamia kote, kama Biblia hiyo ni ya kwako. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kwamba Bwana amepeleka malaika wake kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote. Kama hiyo Biblia ni ya kwako, tafadhali underline pale kutazamia kote. Kutazamia kote. Kutazamia kote. Kutazamia kote. Kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mama Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kumsikiliza. Alipotambua sauti ya Petro, hakulifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akamwambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu. Wakamwambia, una wazimu. Lakini yeye akakazana sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo, wakanena ni malaika wake. Petro akafuliza kugonga, hata walipokwisha kumfungulia wakamuona, wakastaajabu. Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza. Akasema, kawapasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi. Akaondoka akaenda mahali pengine. Amen. Na tutulie tuombe. Jehova Mungu wa Israeli, Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Mungu unayetupenda, unayetuwazia mawazo ya amani, rehema yako na fadhili zako na uaminifu wako unakaa vizazi baada ya vizazi. Wewe ni Mungu wetu. Asante kwa ajili ya sana majira na wakati huu tena, na unatupenda upeo, na unalituma neno lako, nalo litafanikiwa katika yale uliolituma, halitakurudia bure. Baba, ninaomba useme nasi, ulitume neno lako katikati yetu, na nguvu yako ya ajabu iwe pamoja nasi sasa. Ufungue fahamu zetu na akili zetu na uwezo wetu wa kuelewa, maisha yetu yapate kufunguliwa kwa upya katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Na tangu sasa, e Bwana, maisha yetu yapate kubadilishwa na damu ya Yesu Kristo inenayo mema, ikitunenea mema kinyume cha mabaya na maapizo. Ukaondoe kila kutazamia kote kwa wale watesi na wataabishaji, kila kutazamia kote wanakotazamia watesi wetu. Mabaya hayatainuka mara ya pili,
utufunike na nguvu yako katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Alafu inua mkono wako tena, pigie Jehova makofi ya shangwe. Ninawakaribisha tena katika neno la Mungu jioni ya leo. This is the School of Healing. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ninyi wote ambao mmepata nafasi ya kufika kwenye shule hii ya uponyaji. Na Mungu wetu ni mwaminifu, anayesema nasi kila siku. Tumekuwa na neno la Mungu ambalo limetuongoza siku zote tangu tumeanza semina hii, na hata sasa tunamshukuru Mungu ambaye hanyamazi, angali akisema nasi. Neno kuu ni katika kitabu cha Samuel wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 32b. 32b, Biblia inasema, kitabu cha Samuel wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 32b. Asizimie moyo mtu yeyote. Asizimie moyo mtu yeyote. Hebu sema pamoja nasi, asizimie moyo. Hebu inua sauti yako juu zaidi. Tena. Tena. Alafu tumpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya. Tuna kichwa kinachosema usizimie moyo. The power of I am. The power of I am. Na tunataka kuzungumza kidogo juu ya wanamaombi waliozimia moyo wa kanisa la kwanza, na nguvu ya kutazamia kote, au kutazamia kote. Wanamaombi waliozimia moyo, na kwenye bracket pale tunazungumza juu ya kutazamia kote. Kutazamia kote ni habari ya historia ya kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza au early church history. Na katika kanisa hili la kwanza, wakati Petro pamoja na Yakobo na wale mitume tu wakihubiri, ndani ya muda mfupi, nafikiri ni kanisa ambalo lilikuwa halijamaliza mwaka, ni kanisa changa. Kanisa leo lina umri wa miaka 2019. Leo tarehe 19 mwezi wa 9 2019 ni umri wa kanisa. Kwa kanisa analozungumza hapa, tukizungumza juu ya early church, wa theolojia wako hapa wanajua ni kanisa ambalo lilikuwa halijamaliza mwaka mmoja. Lilikuwa chini ya mwaka. Ni kanisa la miezi. Na wakati ule Herode akaamua kumshika Yakobo, akamweka gerezani, na akiisha kumweka kwenye National Stadium akamuua. Na huyo Yakobo alikuwa ni ndugu yake Yohana, akamuua kwa upanga. Baadaye kanisa likaanza kutembea kwenye kipindi cha kuzimia moyo. Akamshika alipoona imependeza Wayahudi. Herode akaenda akamshika tena na Petro, akamweka gerezani. Alipomweka gerezani, akatangaza kwenye National Stadium kwa karibisha watu kuona namna atakavyomuua tena Petro kama ambavyo Yakobo aliuawa. Na Biblia inasema Petro akakamatwa, akafungwa kwenye vifungo vingi, akawekewa askari wanne wanne wa ulinzi, akafungwa na minyororo na milango ya magereza. Kanisa likakutana nyumbani kwa mama mmoja aliitwa Marko. Na wakakutana kwa Mariamu mama yake Marko, ambako walikwenda kufanya maombi. Wakakutana kwa sababu ya hali ambayo wamekutana nayo, ngumu ya persecution, mateso ya kanisa la kwanza. Na Biblia inasema wakakutana vizuri kwa ajili ya maombi, wakawa wanaomba, lakini wanaomba pia wakiwa wamezimia moyo. Wanaomba wakiwa
hawaamini ya kwamba yale wanayoomba yanaweza kutokea, kwa sababu walikuwa wamezimia moyo. Na Biblia nasema wakiwa wanaomba, Petro bado alikuwa gerezani. Petro naye anaomba kivyake vyake, lakini kwa kweli kila kiinua macho kuangalia na kutazama umati ambao kesho walithibitisha watakuwepo kwenye National Stadium wakati anauawa, na yeye mwenyewe aliona Yakobo akiuawa na ule upanga ambao ndugu yake aliuawa, akiangalia gereza lile ambalo Yakobo alifungwa na hakutoka, na yeye yuko ndani ya hilo gereza, akaona ni kitu ambacho hakitawezekana ya kutoka. Kwa hiyo akajikalia pale anafanya maombi, lakini ni waombaji au wana maombi waliozimia moyo. Biblia inasema baadaye malaika wa Bwana akaenda kule gerezani. Mungu akatuma malaika kwa sababu ya ahadi ya kanisa na nguvu ya kanisa, na kwa sababu alimwambia Petro, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu zimu hayatalishinda kanisa. Kwa sababu ya neno hilo, Biblia inasoma inasema Petro akawa nafikiri kwamba kwenye saa saba, saa nane, saa tisa yuko amewika, anafikiri ndio tu karibu atakwenda kuchinjwa. Malaika wa Bwana akaja akamwambia, inuka, nenda kavae viatu vyako. Tena sio uinuke taratibu, inuka upesi. Kaenda akavaa viatu vyake. Alafu alipomaliza viatu kuvaa viatu, malaika wa Bwana akamwambia, sasa vaa nguo. Wanaume walioko hapa wanajua ya kwamba ni kitu gani kinatangulia mtu kuvaa viatu au suruali. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Lakini huo ulikuwa ni uharaka wa kutoka kwenye vifungo vilivyokuwa vimemchosha Petro, na minyororo ikamwanguka na akaondoka upesi. Aimidiwe Jehova, maana katika mateso ambayo umetembea nayo kwa muda mrefu, hautaondoka kinyonge, utaondoka upesi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Biblia inasema akaondoka upesi. Akaenda akajivika vazi lake, na alipokwisha kujivika vazi lake, alipotoka milango yote ikafunguka. Na imidiwe Mungu kwa sababu uwepo wa Jehova katika maisha yetu unafungua milango yote, au fungui mlango mmoja. Na ni maombi yangu ya kwamba Mungu akafungue milango yote. Unajua Petro alihitaji tu apate mlango wa nje wa kutoka, lakini ilifunguka milango yote, mpaka ya bafuni, mpaka ya uwani, mpaka ya wapi, mpaka ambaye haitaki kufunguliwa, ikafunguka milango yote. Ni maombi yangu Jehova akufungulie milango yote katika maisha yako yote. Washindi wangempigia tena Bwana. Haleluya. Biblia inasema akatoka nje, na alipokuwa anatoka akawa anaelekea nyumbani kwa Mariamu, ambako kanisa limekutanika ili waombe. Na alipokuwa akienda, malango yakafunguka ya gereza, lakini alipofikia mlango wa kuingilia mjini, ule mlango nao ukafunguka wenyewe. Nafikiri ndio teknolojia ilikuja ya kutengeneza hii milango ambayo ni sensa, ambayo ukikaribia kama kwenye mashopping mall, ma supermarket, ma airport, naona ukifika unaona mlango unafunguka wenyewe. Hii inaitwa technology, Peter technology. Kwa sababu alipofika ni kama Mungu aliweka sensa ya funguo ndani yake, kila akifika kwenye milango inafunguka yenyewe. Na mimi nakuombea Peter anointing. Peter anointing. Wako wapi watu wanaosema Peter anointing? Upako wa Peter. Hebu ukienda mahali, malango yafunguke yenyewe kwa jina la Yesu. Kadiri unavyokwenda, acha malango yafunguke yenyewe. Malango ya baraka yafunguke yenyewe. Malango ya uponyaji yafunguke yenyewe. Malango ya kibali yafunguke yenyewe. Acha malango ya kuingia mjini yakafunguke yenyewe. Ya kuingiza kwenye kazi uliyoomba yakafunguke yenyewe. Wako wapi washindi hapa?
wangepiga vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Hata baada ya mahubiri haya kuna watu watakuuliza, uliingia ingiaje pale? Tumejaribu kupeleka application, tumejaribu mpaka kuna mtu alikuwa pale. Ni utamwambia tu ni upako wa Peter, upako wa Petro, upako wa Petro. Wako wapi wanaopokea upako wa Petro jioni ya leo? Nasema tena, pokea neema ya Kristo. Hebu nisaidie kuatikisa watu wawili watatu, waambie pokea upako wa Peter, pokea upako wa Peter. Malango ya kuingia mjini acha akafunguke yenyewe. Malango ya kuingia mjini acha akafunguke yenyewe. Malango ya kuingia mjini acha akafunguke yenyewe. Una biashara hujui utaingiaje. Una mahali ambako unaenda hujui utaingiaje. Kuna mahali ambako unafikiri haujui utaingiaje. Kuna tenda umeomba haujui utaingiaje. Malango yako yakawe wazi daima. Malango yako yakafunguke. Piga vigelegele, piga kelele, sema the power of I am, the power of I am, the power, the power of I am. Peter hakuwahi kujua ya kwamba ndani yake kuna password ya kila mlango, kuna funguo za makufuli yote ya viro, na kila kufuli lina ufunguo wake. Na nimesema kufuli, kila kufuli, kila kitasa kina ufunguo wake. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye amesimama mbele yako kama kitasa, kama kufuli, akifikiri anakuzuia, ndani yako, ndani yako, nasema kuna funguo zote ndani yako, kuna funguo zote. Piga kele. Hallelujah. My God, my Lord. Petro alikuwa anatembea akiwa amezimia moyo. Alisahau neno ambalo lilikuwa ndani yake. Wakati Yesu alimwambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Tena akamwambia Petro, tazama nimekupa funguo. Tazama nimekupa funguo za mbingu na nchi. My God, my Lord. Lolote utakalofunga duniani limefungwa na mbinguni. Lolote utakalofungua mbinguni limefungwa na duniani. Ndani ya Petro kulikuwa kuna funguo, the power, the power. Piga vigelegele vya shangwe. My. Hebu nisaidie kuatikisa watu wawili watatu. Waambie the power of I am, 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 the power. Woo, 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 woo. The power. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Ukizimiaga moyo, hauelewagi ndani yako una nguvu ya kiasi gani. Na ndio maana nakuambia usizimie moyo. Mtu awaye yoyote asizimie moyo. Yeyote aliyeko hapa asizimie moyo. Usizimie moyo, usizimie moyo. Petro anatembea ndani yake, ana master key. Si tu ya kufungua magereza, anafungua mbingu, anafungua na nchi. Alafu anaenda hana habari, anashangaa vimilango vya magereza vyote vimefunguka. Anaenda kwenye mlango wa kuingia mjini, vimlango, mlango mkubwa wa chuma nao ukafunguka. Akashangaa ni kitu gani kimetokea. Ndani yake alikuwa na funguo alizokabidhiwa na Yesu, na kwa sababu ya kuzimia moyo alikuwa hajajua nguvu iliyoko ndani yake. Kwa kuna watu ambao wanatembea wakiwa wamezimia moyo. Na jioni hii ya leo, haijalishi ya kwamba ni mambo gani ambayo yamewahi kutokea kwenye maisha yako, au kuna historia ya kisukari, ya pressure, ya ajali,
ya ufukara, ya magonjwa ya figo, ya kansa. Hata kama wiki iliyopita umetoka kumzika ndugu yako na ugonjwa ule ule. Acha niseme hivi. Hata Petro alijua upanga uliomuua Yakobo, hata damu yake walikuwa hawaja ufuta. Acha nikuambie hivi leo kwa neno la Bwana. Upanga uliomuua Yakobo, gereza lililomshikilia Yakobo, Herode aliyemuua Yakobo, hakuweza kumuua Petro kwa jina la Yesu. Hautanielewa, haujanielewa sawa sawa. Acha nikuambie, matatizo ambayo na shida na magonjwa mengine ambayo umeaona wengine wakipata, hayata kupata wewe kwa jina la Yesu Kristo. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. Nataka nikuambie, Herode alikuwa amezoea. My God. Kuna watu wazoefu kuwatesa watu kazini, si ndio? Hata wenyewe wanajijua kama sisi ni mastermind. Yaani tunaweza kutaabisha Isma. Tuliua wengi na wewe utakufa tu. Tulisha taabisha wengi kwenye wizara hii, hata wewe tutakutaabisha tu. Acha nitangaze nikiwa upande wa kumi wa madhabahu ya kwamba upanga uliomuua Yakobo hautamuua Petro. My God, my Lord. Experience. Hebu nisaidie kuatikisa watu wawili watatu. Waambie upanga uliomuua Yakobo hautamuua Petro. Upanga uliomuua Yakobo hautamuua Petro. And my God, my Lord, ufukara aliyokufa nao baba yako, wewe hautakufa nao. Mateso aliyokufa nayo shangazi yako, wewe hautakufa. Mateso yaliyokuwa kwenye ukoo wenu, hutatembea nayo. Wewe ni Petro. Hebu nisaidie kupiga F5 kwa watu wawili watatu. Waambie mimi ni Petro, aliyekufa ni Yakobo. Mimi ni Petro. Waambie tena, mimi ni Petro. Watikise watu wawili watatu. Waambie mimi ni Petro. Kama kuna kisukari kwetu, wamekufa wengine na kisukari, mimi ni Petro. Kama kuna waliokufa na HIV, mimi ni Petro. Kama kuna waliokufa na ajali, mimi ni Petro. Kama kuna waliokufa bila kujenga, mimi ni Kama kuna wachungaji, my God, my Lord. Kama kuna watu ambao hawakufanya biashara au walikuwa na kisirani, wamekufa na kisirani kwenye ukoo wako, wewe ni Petro. Wewe ni Petro. Wako wapi watu wanaosema mimi ni Petro? Piga vikelekele vya shangwe. Piga Yesu asikie. Piga tena. Aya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 . Hata kama watu walifikiri na wamekungoja na wametazamia, yupo Mungu wa Israeli. Pokea upako apita kwa jina la Yesu. Pokea upako wa Petro kwa jina la Yesu. Ukienda Dar es Salaam, malango yafunguke. Kienda Mwanza, malango yafunguke. Kienda Shinyanga, malango yafunguke. Makwaya, hata ukienda Sumbawanga, malango yafunguke. Hayo makofi hayatoshi, ungepiga vigelegele. My. Ninaachilia neema ya Bwana juu yako. Mlango wa kuingilia mjini, mahali ambako watu wanasema mji hausomeki, kwako utasomeka kwa jina la Yesu. Kwako utasomeka. Mlango wa kuingia mjini, pokea funguo zake tena. Pokea anointing yake tena. Pokea baraka zake tena. Halafu piga vigelegele. Ayayayayayayaya. Kama kuna waliokufa na figo kwenye ukoo wenu, wewe sio. Kama kuna waliokufa na kansa, wewe. Piga kelele, sema the power of I am, the power of I am, the power, the power of I am. Ukizimia moyo haujui. Unaweza ukatembea ukiwa umezimia moyo, haujui. Petro alikuwa na funguo ambazo alipewa
Sio za kufungua mageti ya magrili. Ni funguo za kufungua ardhi na mbingu. Anafika kwenye mlango wa mbao, wa chuma, uliochomewa chomewa. Alipofika pale, ukafunguka wenyewe. Ninakuombea. Kuna watu wengi wametafuta mlango. Umeandika barua. Umeandaa proposal. Umeandika tenda. Shida ilikuwa ni mlango. Kwa mamlaka niliopewa na kanisa na kwa mamlaka niliopewa na Yesu Kristo mwenyewe, ile nguvu iliyofungua mlango wakati wa Petro, na iende pamoja nawe kwa damu ya Yesu. Na iende pamoja nawe kwa damu ya Yesu. Malango ya kaskazini yakafunguke. Malango ya magharibi yakafunguke. Malango ya kusini yakafunguke. Malango yako yakafunguke. Pokea neema ya Bwana. Malango yako yakafunguke. Malango yako yakafunguke. Piga mikelekele. Nisaidie kupiga high five kwa watu wawili watatu. Waambie malango yako yakafunguke yenyewe. Malango yako yakafunguke yenyewe. Waambie tena watu wanne watano. Malango yako toa una. Toa una bi. Wako wapi akina Petro hivi leo? Wako wapi akina Petro? Ayayayayayaya. Na mimi ninakutangazia waziwazi, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huo limejengwa kanisa la Bwana. Malango ya kuzimu hayataliweza. Pokea neema ya Kristo. Hallelujah. Jesus. Malango yakawe wazi daima. Ninawaambia kama ishivyo Kristo, neno hili litafanikiwa. Neno hili litafanikiwa. Biblia inasema mimi ni Mungu ninayelituma neno langu, nalo litafanikiwa katika mambo yake yote. Kuna watu mmezunguka sana kwa sababu ya mlango. Malango yako yatafunguka yenyewe. Malango yaliyokuwa yamefungwa. Narudia tena kusema, nimetumwa kwa neno la Bwana kukuambia hayo malango yatafunguka kwa jina la Yesu. Wanaopokea waseme amina kwa vigelekele vya shangwe. Jesus, Jesus. Ebu keti, ebu keti, ebu keti. Akagonga hodi. Dada mmoja ambaye alikuwa si mzamiaji sana wa maombi, anaitwa Roda. Na watu wa namna hiyo wako hapa. Na unaweza ukawadharau. Hawaombi kiivyo. Wanaomba wakiwa wanaangalia mtu. Baba, katika jina la Yesu, kapendeza. Mungu nisaidie. Alafu akiona wengine wanalia, anashangaa. Huyu analia nini? Usi nimemwona alipaki gari yake pale nje. Na matatizo gani? Mbona analia kiasi hiki huyu? Akina Roda hawazami kivyo. Na wafungagi macho. Unajua hata nikiwaambia wote mfunge macho, kuna zaidi karibu 30% hapa. Ni akina Roda hawafungagi macho, na hawa ni wazuri kweli kwenye maombi. Wanatulindiaga simu zetu na pochi kwa ajili ya vibaka. Muna. Wengine wanalewa nao mtakatifu rika pasiriri. Roda hangaiki kiasi hicho. Anakaa, anaomba wakati the same time ana keep lipstick yake. Eye sticky, macho sticky, pua sticky, kila kitu. Anahakikisha kiko vizuri. Yaani haharakishi kwa kiasi hicho. Na anashangaa kwenye maombi. Ukimuona utafikiria ni agent. Sio agent. Hajazimia moyo. Ni watu wa muhimu sana katika maombi.
Roda akasikia Petro anagonga mlango. Akatoka nje. Akaenda akamkuta ni Petro. Akarudi. Akakuta ndio walokole wamekolea. Rika pasu. Baba anaijulikane kwamba unaishi. Wewe ni Mungu uligawanya bahari ya Shamu. Wewe ni Mungu utakayemtoa Petro kwenye gereza. Jamani, Petro yupo nje anagonga mlango. Petro ameshatoka gerezani. Haleluya. Una wazimu. Kama angekuwepo mama wa Kichaga angemwambia mrumo ukuore. Yani una wazimu. Are you crazy? Where is he? Petro hawezi kutoka. Baba, asante kwa sababu utamfungua Petro. Wewe ni Mungu uko harika, rika, rika, rika. Watu waliozimia moyo. Na ndio maana title yetu hapo tunasema waombaji waliozimia moyo. Wanaomba lakini wamezimia moyo. Wanapewa majibu hawataki kuyakubali majibu ya yale ambayo wanayaomba. Haimidiwe Mungu alitenda kwa sababu ya utukufu wake. Lakini si kwa sababu ya imani yao. Petro akufunguliwa kwa sababu ya imani ya wale waombaji. Petro alifunguliwa kwa sababu ya lile neno, the power of ayah, ambayo Yesu alikuwa amemwambia Petro, nimekupa funguo. Hakuna mlango ambao ungeweza kumzuia popote. The power of ayah. Na wale wamefika wanaomba wakiwa wamevunjika moyo. Wanaomba wakiwa wamezimia moyo. Petro yuko nje. Haiwezekani. Atakuwa ni malaika wake. Tena ukome una kiherehere Roda. Na kwenye fellowship hii mwingine sasa mama mwingine anaminya mwenzi. Nilijua anafuata kama bwana hapa. Unamwona anakuja kwenye maombi wewe? Sura yenyewe ya maombi umeiona? Aje kwenye maombi lolote. Anafuata vitu hapa. Roda, hebu uondoke hapa. Tena tumeshashuhudiwa rohoni. Wewe agent, Freemason. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wakati mwingine unaweza ukaviangalia kwenye maombi na watu wanapoomba, na ukagundua ya kwamba hawa waombaji ni waombaji waliozimia moyo. Wanakuja kanisani lakini wamezimia moyo. Wanaenda kwenye mkesha lakini wamezimia moyo. Wanakuja kuomba lakini wamezimia moyo. Mungu awasaidie. Mioyo yenu ifufuke jioni hii ya leo. Mioyo yenu ifufuke tena. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Paka baadaye Petro akaja akawaambia, jamani, ni mimi. Msiombe tena. Na kuambia mpaka Petro yuko katikati yao. Wengine anasema unamuona Petro, unafikiri ni yeye, ni malaika wake. Yeye bado hajaja. Tunakuita kule uliko Petro. Huyu ni malaika wako. Naona Biblia imeandika malaika, lakini kule kwenu huu ni mzimu. Huu ni mzimu umekuja. Roho ya mzimu. Toka, achia, toka, toka, toka. Si Petro. Ni kivuli chake. Ni malaika wake. Kwa hiyo hapo sasa mwingine anainuka hapo kama mchungaji sita. Fire! Fire! Mchungaji Emmanuel sita. Fire, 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 fire. Fire! Toka hapa. Si tutapeli hapa. Tumekugundua. Tumekugundua. Na mwingine anainuka. Asante Yesu. Roho wa Bwana anasema msikubaliane na hili jambo. Bado ni mzimu wake. Tuendelee kuita fire. Petro angeweza kumharibia reception. Angetakiwa avalishwe element. Unafikiri katika mazingira haya lazima uvae element? Walokole, katika jina la Yesu tunakutoa fire, fire, fire. Jamani, ni mimi, jamani, nimeshafunguliwa. Jamani, fire. Ni mzimu wake, mzimu wa Petro. Tena unafanana na babu yake, alikuwa anakula ugoro zamani. Haya, toka, achia, toka. Chivue. Jitenge na nafsi.
Kanisa. Kanisa lililozimia moyo ni kichekesho kitupu. Jamani mimi wewe tumegundua hila yako. Huna sehemu wala urithi hapa. Fire! Alokole. Ni burudani mwanzo mwisho. Yani ni burudani mwanzo mwisho. Jamani mie. Mwingine anasema au anafanana naye. Basi ndo anaanza kutuliza. Kuna mwingine hata ananena kwa lugha kuliko Roho Mtakatifu. Yani yeye ameshapitiliza tena. Roho Mtakatifu yuko nyuma yeye yuko mbele katika kunena kwa lugha. Kanisa lilozimia. Kanisa lilozimia moyo. Walokole waliozimia moyo. Bala. Jamani ni mie. Ayatueleze. Ilikuwaje? Ndio anaanza kutoa ushuhuda. Haleluya. Nilimuona Mungu, malaika akaja, milango ikafungukaje? Haya na huo mkubwa. Sawa ya gerezani umetoka na ile milango mkubwa huo ambao ufunguliwi. Ulifunguliwaje? Huo mlango mkubwa. Nyie mnamwamini huyu? Mbona ameweza kufungua mlango mkubwa huu wa Marko, mbona ameshindwa kufungua? Eh? Ule mkubwa ufunguke wenyewe huu hapa ndani. Mpaka mimi nakufunguliwa na Roda. Hapo ni wa theolojia sasa. Hapo ni wa theolojia au sasa. Hawa ndio wenye matatizo ya kujiuliza. Yaani ndio wagonjwa waathirika hawa. Hawa ndio waathirika hawa wa theolojia. Hawa ndio wa theolojia wagonjwa hawa wamelazwa ICU. Ambao wanahoji mbona milango yote ikafunguka? Huo hapo umekushinda nini? Hiyo ni theolojia, mtajua wenyewe huko. Wa theolojia wanahoji, walokole wanaomba, wote wamezimia moyo, kuanzia washarika mpaka wachungaji wao. Akajieleza Petro kinaga ubaga ya kwamba mlango ulifunguka wenyewe. Malaika alitoka pamoja nami kwenye gereza na manyororo yakadondoka. Paka nilipofika hapa, mlango wa kuingia mjini nao ukafunguka wenyewe. Ndugu zangu, baadaye kidogo ndipo nilipogundua ya kwamba Mungu ametuma malaika zake na amekuja kuniondoa katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Pengine kesho asubuhi nitazungumza juu ya namna ambavyo unaweza ukawa na organization ambayo watu wanaenda kazini lakini wamezimia moyo, na namna ambavyo production haiwezi kutokea kwa watu waliozimia moyo, na namna ambavyo pia economically ni ngumu kwa sababu ya watu ambao pengine ni managers, madirector, ambao ni mabingwa wa kuwazimisha watu mioyo yao. Na wakisha zimia moyo, anataka aogopwe. Hilo tu, kwamba aogopwe. Asijue ya kwamba kwa kadiri watu wanavyozimia moyo, awe ni mwalimu wa shule msingi, awe sijui ni keshia kwenye kampuni yako, awe popote pale alipo, ile nguvu ya utendaji inapungua. Ijapokuwa watu wanakwenda kazini na wanaweza pia kuja kanisani na hata wanaweza kuwa ni watumishi, lakini mioyo yao ikiwa imezimia, hawawezi kuperform to the maximum. Na wapo watu ambao wanatembea wakiwa wamezimia moyo. Performance poor. Biblia inasema, Petro akasema, nimegundua ya kwamba Mungu ametuma malaika zake na amenifungua katika kutazamia kote. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Na kile ninachotaka kuzungumza hapa ni kutazamia kote.
Mwambie jirani yako kutazamia kote. Mwambie tena kutazamia kote. Tena kutazamia kote. Nitazame. Kutazamia kote. Ambako tunazungumzia leo, Petro anapozungumza kutazamia kote. Ni matazamio ambayo dunia nzima, nasema kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Kinachoua watu ambao wamepata maambukizi ya HIV mara nyingi ni kutazamia kote. Kwa sababu watu wanatazamia ya kwamba huyu mtu hatakufa, hatapona, atakufa. Hata yeye anatazamia hivyo. Watu wanaokufa na kansa, baada ya matokeo ya kansa, kutazamia kote. Mtu aliyeambiwa figo zina shida, kutazamia kote. Aliyepewa ripoti ya pressure, kutazamia kote, manake na dada yake naye alikufa na mjomba wake, na yeye atakuwa mtu wa saba au wa kumi kwenye hiyo familia, kutazamia kote. Umasikini kwenye familia, kutazamia kote. Nilimwambia mama yangu miaka ya zamani, kwa nakaa Arusha, nikaja nataka kujenga nyumba ya mama. Nikamwambia mama, nataka kujenga nyumba hapa. Akaniambia, unajenga nyumba ya namna gani? Nikamwambia nataka kujenga nyumba ya block. Alafu akaniambia, babu yako na baba yako hawajaweza. Wasa uyo na uyo waliri mapo meywe. Ulache shoya shoya. Yani baba yako na mama, na baba yako na babu yako hawajaweza, na wewe hautaka uweze. Ujenge nyumba, uwike nyumba hizo mdu. Yani ujenge nyumba mtu halale ndani. Are you serious? Nikajua ni mwathirika wa kutazamia kote huyo. Kamwambia mama, nitajenga. Anaambia nyumba, niambia itajengwa. Kwa nini? Anaambia huku kwenye hii familia na huu mji hawajengagi nyumba, zikaisha. Hiyo kitu haipo, haijawahi kutokea. Na sitaki nikupoteze ukiwa young boy, ukiwa kijana mdogo. Fanya mambo mengine, lakini sio hiyo habari. Kutazamia kote. Kuna watu ambao wamekutazamia na wametazamia kote, na ni nguvu ya kimtazamo. Sio uhalisia, ni nguvu ya kimtazamo. Kuna watu walitazamia kote zamani, wakasema Lutherani hawaokoki. Lutherani hawezi kuombea mtu akapona. Wachungaji wa Kiluteri hawezi kuokoka. Sasa mimi naye hawezi kuhubiri. Hapa naye hubiri siku hizi hapa. Paka wale waliotazamia kote wanakopi na kupesti kutoka hapa. My God, my Lord. My. Kuna namna ambapo ni mtazamo tu. Na watu wana nguvu ya kimtazamo. Kutazamia kote. Kuna watu ambao wanatazamia hautaka uendeshe gari. Wametazamia, na hata wewe umetazamia hivyo. Kuna wengine wametazamia hautaka uweze kujenga nyumba, na wewe umetazamia. Hata kama ni kijumba unachorachora tu chenye kiko kama kabati au kama ispika hapa. Usubutu kwa sababu ya kutazamia kote. Nimetumwa kwa neno la Bwana nivuruge mawazo yote ulioingia nayo hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Nasikia nikuvuruge kama chipsi mayai. My God, my Lord. Ya kwamba kama watu walitazamia, kama alivyokufa Yakobo na Petro atakufa. Kama kuna ugonjwa ambao watu wametazamia, ndivyo itakavyotokea. My God, my Lord. Yupo Mungu anayeharibu kutazamia kote kwa jina la Yesu. Kila kutazamia kote ambako watu walitazamia, wale waliotazamia ya kwamba hautaweza, nenda ukaweze kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi washindi wanaoelewa hapa? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Nisaidie kupiga high five kwa watu wawili watatu. Waambie ondoka katika kutazamia kote. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii. Haijalishi umeapizwa,
Haijalishi umekuja hapa una kansa, una dalili za kansa, una HIV, una magonjwa ambayo unayasikia na wewe mwenyewe umetazamia. Ninasimama kwenye madhabahu hii, yule Mungu aliyeondoa kutazamia kote wakati wa Petro, akaondoe na kwenye maisha yako, akaondoe kwenye maisha yako. Wako wapi washindi hapa? Piga vigelegele kwa Watanzania wote, kwa Watanzania wote wametazamia kote ya kwamba vyuma vimekaza, maisha ni magumu, maisha magumu huko kwenye mtaa wenu, lakini hapa pokea neema ya Kristo tena. Nasema pokea. Tunakataa kutazamia kote. Kila matazamio ya wale waliotazamia mabaya, Bwana atainua yaliyo mema. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Piga Yesu asikie. Haleluya! Kutazamia kote. Kwa sababu ya ripoti ya daktari, kutazamia kote. Ninasimama kwenye madhabahu hii. Si tu kwamba ninakuombea upone, lakini ninayalaani magonjwa yote yaliyokuwemo ndani yako. Nayalaani kwa laana kutoka kwenye madhabahu hii. Yakakauke kama ule mtini ambao Yesu aliulaani ukanyauka. Na mimi ninatangaza hayo magonjwa yaliyo ndani yako yakanyauke tangu mizizi yake. Yakakauke. Kama ni kansa ikakauke, kama ni uvimbe ukakauke, kama ni kisukari kikakauke, kama ni pressure ikakome. Wako wapi watu wanaopokea hivi leo? Nasema tena pokea afya. Nasema pokea afya. Alafu piga vigelegele. Haleluya. Nilimwombea mtu mmoja, afisa mkubwa sana, mwandamizi mkubwa kweli wa serikali, nikiwa mchungaji wa Kariakoo. Mguu wake ulivunjika, akauguza miaka mitatu. Akauguza hapa Dar es Salaam, akapelekwa India, pelekwa Uingereza, na kliniki yake ilikuwa South Africa. Mguu haungi ndani, kutoka kwenye mfupa uliovunjika, kila siku pata natengeneza usaha. Mabingwa wa mifupa India na Uingereza wametibu, wakamwambia ni lazima ukatwe mguu wako, kwa sababu ndani ya mfupa kunaonekana kwamba kuna ni kama aina ya bakteria sugu, sijui amechanganyika na virusi vinavyoitwa nini na nini, na virusi haviponagi, havina dawa, swala ni kukata mguu. Nikamuuliza, umepima sukari? Anasema sina tatizo la sukari mchungaji, lakini mguu ni wa kukata. Kwa hiyo ninaomba uniombee, ninakwenda kwa kliniki South Africa. Nikitoka South Africa naenda Uingereza, operation inakwenda kufanyika Uingereza ya kukata mguu. Kwa hiyo alikuja kuniomba nimuombee safari, sio uponyaji, imuombe safari na uombe madaktari. Na ameshatazamia mpaka akilala hivi anajiona namna sasa hana mguu mmoja. Kutazamia kote ni kubaya, vibaya mno. Kwa hiyo akaniambia sasa nimeaccept. Nilikataa miaka mitatu, lakini sasa nimeaccept, manake nakwenda kunyonywa usaha kwenye huu mguu kila siku, kila wiki naenda Muhimbili, naenda kunyonywa usaha kwenye huu mguu karibu kilo tatu kila wiki za usaha. Nimechoka. Kwa hiyo nakubali kwenda kukatwa mguu, na nimekubali. Niombe madaktari wasifanye makosa, angalau ifanyike vizuri operation. Tukafanya maombi. Nikamwambia unaenda lini? Akaniambia ni baada ya wiki mbili. Akaja nikamfanyia maombi. Akaniambia sasa naondoka kesho kutwa kwenda South Africa. Akaenda South Africa. Alipofika Afrika Kusini, wakamuingiza kwenye machine, kumpima tena kwenye x-ray ili waandike report, medical report kwa ajili ya kwenda Uingereza. Na tiketi ya ndege na visa ya Uingereza na kila kitu. Na kule kuna kitu kinachoitwa balozi mwambata wa kijeshi.
Uingereza ambaye alikuwa anampokea. Kutazamia kote. Wale madaktari na profesa walipotoka kusoma ile picha wakamuita wakamwambia kuna kitu gani kimetokea? Ulitumia dawa gani? Profesa gani amekutibu? Anasema sijatumia dawa. Wakamwambia tumeona mifupa michanga kama ya mtoto mdogo inakutana hivi kwenye miguu yako. Na hakuna dalili ya usaha. Kwa hiyo tunakuomba ukae hapa kwa wiki mbili tukufanyia assessment kwanza. Kila siku wanajaribu kumtazama, baada ya wiki mbili mifupa ile imekutana kabisa. Ongeza wiki moja, mifupa imekutana kabisa. Wakamuuliza umetumia chakula gani? Labda lishe. Akamwambia sina lishe, sina chakula, sina hospitali niliyokwenda. Nilitoka Kariakoo kwenye maombi ya ibada ya asubuhi. Only prayer. Akamwambia ndio, only prayer. Maombi ukupewa labda maji au chumvi au vitu fulani. Labda vilikuwa vimechanganyika na dawa, tukafanya research, sema no. Maombi. Akakaa mwezi mmoja South Africa. Madaktari wakaandika ripoti yake ya matibabu kwamba ni mzima. Sasa madaktari walikuwa wanamtibu South Africa, wengine pamoja na mabalozi na wengine walikuwa wanaitwa wambata wa kijeshi kule South Africa miaka hiyo. Wakasema na sisi tuna matatizo yetu. Tumekutibu lakini tuende huko tukamuone huyo mchungaji. Sasa nikiwa ofisini nikashangaa watu wananivamia, maofisa hawa. Jamani, anasema mimi ni profesa, professional wa mifupa, nimefika hapa kujua huyu jamaa ilikuwa kuache. Nikamwambia jamani, ni damu ya Yesu Kristo iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe. Ni damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe peke yake. Nikamwambia pamoja na kwamba sisi tulikuwa tunamtibu huyu jamaa na sisi tuna matatizo yetu. Tumesema hayo maombi aliyotengeneza mfupa, acha atengeneze kitu kwenye maisha yetu. Na sisi tumekuja kwenye maombi haya. Kwa hiyo wakaja kwenye maombi, tukawaombea na nguvu ya Mungu ikaonekana kwenye maisha yao. Mabibi na mabwana, acha nimalize jioni ya leo nikuambie ya kwamba ninajua baada ya hapa sihubiri ukaache dawa. Sisi wachungaji wa Lutheran tunasimamia matibabu na tuna mahospitali na KCMC ni mali yetu. Na kuambia tunataka tuachilie damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe ipite kwenye hizo dawa, ipite kwenye huo mifupa, ipite kwenye mishipa, ipite kwenye damu, paka madaktari wako andike another report, second report. We need a second report. We need a second report. We need a second report. Wako wapi watu washinde hapa? Hebu piga i5 kwa watu wawili watatu. Nisaidie kuatikisa watu wanne watano. Waambie I need the second report. I need the second report. I need the second report. Haijalishi kutazamia kote. Watu waliotazamia unazikwa, hautazikwa. Waliotazamia utakufa, hautakufa. Waliotazamia utaugua, hautaugua. Waliotazamia unafukuzwa kazi, hautafukuzwa kazi. Waliotegemea nyumba yako inauzwa kwa ajili ya madeni, haitauzwa. Hallelujah! Kila kutazamia kote Bwana akakutoe. My God, my Lord, hebu nisaidie kuatikisa watu wawili watatu. Waambie Bwana akakutoe kwenye kutazamia kote. Kutazamia kote kwa watesi wako, Bwana akakutoe. Kutazamia kote kwa wataabishaji wako, Bwana akakutoe. Kutazamia kote kwa wale wachawi, Bwana akakutoe. Kutazamia kote kwa mapepo, Bwana akakutoe. Kutazamia kote kwa watu wa kuchukiao, Bwana akakutoe. Utoke katika kutazamia. My God, my Lord, mabibi na mabwana, ninajua ya kwamba Danieli alitupwa kwenye tundu la simba na wao walitazamia ya kwamba simba watamtafuna Danieli, lakini malaika wa Bwana aligeuza kutazamia kote.
Na mtu atakuuliza, hivi ulipona ponaje mwambie Mungu aliondoa kutazamia kote kwa wale watu ambao walikuwa wametazamia mabaya. Wapo watu ambao wameenda kwenye vikao vya fitina. Wamefanya fitina kazini na wanakusalimia tu hujambo, lakini unajua mambo yako tumeshamaliza. Bwana atakuokoa na kutazamia kote. Bwana atakutoa na kutazamia. Hallelujah. Ukiniona ninahubiri leo mimi mchungaji Kimaro ni kama Petro. Bwana alinitoa na kutazamia kote kwa watesi wangu. Yeye alinitoa na kutazamia kote kwa wale waliotazamia ningeaibika. Bwana ameniheshimisha. Bwana amekuheshimisha. Na mimi ninasimama leo, ninawatangazia hivi leo, waliokutazamia kuaibika, Bwana akakuheshimishe. Waliokutazamia kufilisika, Bwana akakutajirishe. Waliokutazamia kuumbuka, Bwana akakuinue. Waliokutazamia kuaibika, Bwana akakuheshimishe. Wako wapi wanaopokea tena? Piga vigelegele. Haleluya. Nafasi haitoshi. Ningesema juu ya kutazamia kote kwa wale Wayahudi waliotupa, kwa wale watu wa Babeli na Nebukadreza alipowatupa Shadrach, Meshach katika moto ulioongezwa mara saba, wakatazamia ya kwamba moto ungewachoma. Ngoja nikwambie, Falme Nebukadreza akasema, "Je, sikuwatuma umo? Watu watatu nimewatupa kwenye moto, lakini nawaona watu wanne, na huyo wanne ni kama mwana wa miungu. Ahimidiwe Jehova ambaye hakuzima moto, lakini aliuzuia moto usiwateketeze, akaondoa kutazamia kote." Natangaza hivi leo, kutazamia kote kwa kansa kuondolewe kwenye maisha yako. Kutazamia kote kwa kisukari kuondolewe kwenye maisha yako. Wako wapi watu wanaopokea neno la Bwana, wanaosema kutazamia kote ambako shetani amekuweka, acha kukaondolewe. Haleluya. Kutazamia kote kwa wanawake wakisha koma kupata mayai yao ya uzazi, hawawezi kuzaa tena. Huko ni kutazamia kote kwa wanawake. Wakisha koma kwa namna ya kike, hawawezi kuzaa. Alitokea Sara. Alitokea Sara. Na mimi ninawatabiria hivi leo, wewe ni Sara wa leo. Wewe ni Sara wa leo. Piga vigelegele. Haleluya. Akisha kufa mtu, hata Martha alimwambia Yesu, Lazaro amesha kufa, ananuka, maana ni siku ya tatu sasa, siku ya nne, siku ya sita, hawezi kuinuka tena. Kutazamia kote kwa watu. Yesu akasema, ninyi mmetazamia hivyo, mimi ndimi umfufuo. Yesu akasimama pambeni ya kaburi, akamwambia, Lazaro, wala siingii kukuvuta, njoo mwenyewe. Come. Na mimi nataka niwaambie, Bwana ambaye anajua kampuni yako imeshakufa, biashara yako imeshakufa, maisha yako imeshakufa, come out in the name of Jesus. Come out. Wako wapi watu wanaoelewa? Pigie Jehova vigelegele. Hallelujah. Wako wapi akina Petro hapa wanaosema, Bwana unanitoa katika kutazamia kote, alafu inua mikono yako, piga makofi kama mbao, piga Yesu asikie. Wayahudi walimuua Yesu Ijumaa saa 9 saa za Afrika Mashariki. Jumamosi wakatazamia imeisha. Wakapelekeana zawadi. Lakini ilipofika Jumapili alfajiri na mapema, kutazamia kote kuliharibiwa. Kutazamia kote. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, kila kutazamiwa kote kwa mabaya kuliko kuwa kumetazamiwa na pengine kukakushika mahali fulani,
umefunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Umefunguliwa kwa damu ya Yesu. Umefunguliwa kwa damu ya Yesu. Piga makofi sema the power of I am. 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 Piga kama power. Woo! The power. The power. The power. Simama juu. Tunataka taarifa ya pili ya madaktari. We need the second report from your doctor. I need the second report from your doctor. Nataka second report kwenye biashara yako. Nataka second report kwenye familia yako. Niko hapa mpaka second report. Paka second report. My God, my Lord. Kwa mamlaka siwezi kutoa jasho la kichungaji namna hii. Na loa jasho la mtu aliliwi. Jasho la mtu aliliwi. Ikiwa nimetaabika kwenye madhabahu hii. Na alipo jasho la damu la Yesu Kristo wa Nazareth. I'm here. Ninawaambia hivi leo. Nitakuwa kwenye madhabahu hii. Sintanyamaza. Paka nipokee the second report from your life. My God, my Lord. Wako wapi wanaosema mchungaji nitakuletea taarifa ya pili? I believe, I believe, I believe, I believe. Ninaamini. Piga vigelegele vya shangwe. Acha Yesu asikie. Hallelujah. Na neno hili litafanikiwa kwenye maisha yako. Nataka niombe na watu wachache wanaosema mchungaji, najua tunaomba kwa ajili ya watu wengi kule. Na leo ni siku ya maombi. Lakini wapo watu ambao wamefika mahali matazamio yamekuwa ni makubwa. The high expectation za mambo mabaya. Paka umefeel kwamba unapata confusion kwenye maisha yako. Wengine mbaki, wachache waje hapa. Wengine mbaki kule kule. Lakini wala ambao nasema mchungaji kutazamia kote. Taratibu, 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 taratibu tafadhali. Taratibu, ni wengi. Nimesema wachache, wengine tunabaki, tumekuja wote kwenye maombi. Hatuwezi kuenea hapa after roho wote. Lakini kuna wale waliolemewa. Najua hata hospitali kuna wodi za kawaida na ICU. Sasa wale wa ICU ndio tungetamani wafike hapa waliozidiwa. Lakini sisi wenye nafuu kidogo. Tubaki pale tulipo. Tunataka kuomba. Simama kwa miguu yako pale tulipo. Wale wote walioko kwenye viti simama. Tunataka kuomba saa hizi. Wachungaji naomba mjipange hapa. Wachungaji wote tafadhali. Na watawa masista. Nataka tuombe kwa ajili ya watu hawa. Nataka uinue mikono yako juu. Funga macho yako. Na urudie maneno haya pamoja nami. Na wewe uliyeko unayetusikia kwenye radio. Na unayetusikia kwenye TV. Mahali popote pale ulipo. Ni wakati wa kuomba. Na tafadhali ungana pamoja nasi kwenye maombi haya. Inua mikono yako juu, sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu. Asante Jehova. Kwa ajili ya jioni ya leo. Maana umesema na mioyo yetu. Ninakuja mbele za uso wako. Ninaungama na kutubu. Pengine nilitembea kwa hofu na mashaka. Asante Yesu. Maana umenipaka upako. Upako wa Petro. Hili malango yote kwenye maisha yangu yapate kufunguka kwa damu ya Yesu. Ninasema na malango. Malango ya uzima. Malango ya mbingu. Malango ya ardhi. Malango ya nchi. Malango ya kaskazini. Malango ya kusini. Malango ya magharibi. Malango ya mashariki. Malango ya fedha, malango ya uchumi, malango ya maisha yangu, malango ya afya, malango ya uzima, malango ya uponyaji. Tangu sasa, tangu leo, yapate kufunguka kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ninainua mikono yangu kwa damu ya Yesu.
ninakataa, ninavunja kutazamia kote, kila kutazamia kote, kwa mapepo, kwa wachawi, kwa magonjwa, magonjwa yaliyobeba mauti, magonjwa yote, kwa majina yake yaliyobeba mauti. Na nimetazamiwa kufa, na nikatazamia kufa leo, leo, kwa damu ya Yesu ninafuta kila kutazamia kote, kila kutazamia kote, hata wale walionifahamu, hata wale walionijua, kila kutazamia kote, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, magonjwa ya kila namna achia, kwa damu ya Yesu, kila mahali. Nafsi yangu ilizimia, moyo wangu ulizimia, roho yangu ilizimia. Ninaita nafsi yangu itoke kwenye mauti, itoke kwenye vitabu vya wafu, itoke kwenye majeneza, itoke kwa wafu, itoke kwenye mashimo, itoke kwenye majabali, itoke kwenye mapango, itoke kwenye makaburi, itoke kwenye mauti, itoke kwenye kamba za mauti. Nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu, rudi rahani mwako, rudi rahani mwako, pokea uzima, pokea furaha, pokea amani, kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, mapepo ya kila namna, tangu sasa achia maisha yangu, maapizo yote, kutazamia kote, kutazamia kwa kipepo, kutazamia kwa maadui, kutazamia kwa watesi, kutazamia kwa ufukara. Endelea kuomba. Pengine una magonjwa ya kansa, pengine una magonjwa ya HIV, pengine una magonjwa ya sukari. Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninalaani hayo magonjwa yaliyoko ndani yako, kansa, uvimbe, kila aina ya magonjwa, ninalaani sasa kwa laana zote, kwa damu ya Yesu. Huo ugonjwa ninaulaani kwenye mifupa, kwenye nyama, kwenye mishipa, kwenye chembe za damu. Tunakausha kuanzia utosini mpaka waya wa miguu. Neno la Bwana, neno la Bwana likatembee sasa, kila kutazamia kote ambako adui alikuwa ameshikilia maisha yako. Kutazamia kote juu ya biashara na kazi, juu ya ofisi, juu ya maisha kawaida. Kutazamia kote kwa watesi, ndivyo mnavyoachia. Haya, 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 mapepo yote, manguvu ya giza, hauna mahali pa kukaa. Achia, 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 toeka, toeka, achia mapepo ya kila namna, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mapepo yote, mapepo, mapepo, hauna mahali pa kukaa, kuanzia kule nyuma, kule juu darini, kule nje, ni hiyo damu ya Yesu naipitisha, ni hiyo damu inapita, ni hiyo damu inapita, ni hiyo damu inapita, ni hiyo damu inapita. Maroho ya kutazamia kote, yale matazamio ya wachawi, mahali ulikuwa umefungwa, kwenye makaburi, kwenye mapango, kwenye mawe, matazamio ya wachawi waliofikiri utaibika, waliofikiri utakufa, kila aina ufukara uliokuwa umeapiziwa. Haya, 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 kutazamia kote ndiko kunakondolewa malango yako ya vifungo, vifungo vyote, minyororo yote, vifungo vya mauti, ndivyo vinavyoachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, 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 toka, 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 paka kule nje, paka kwenye radio, paka kwenye television, nyumba yako inatikiswa, na iona nyumba yako ikitikiswa, tetemeko,
viupa vinapasuka, pembe za wachawi zinapasuka, nira na vifungo vinaachia. Haya, malango ya magereza yanaachia. Haya, maroho ya ufukara yanaachia. Toeka, achia. Fire, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Fire. Ndio, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Ni jioni ambayo Petro mmoja anachomoka kwenye kila aina ya magereza. Haya, tunapeleka moto, huo moto wa madhabahu, huo moto, huo moto, huo moto. Haya, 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 kila aina ya misingi, misingi ya magereza, misingi ya magereza, anguka, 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 anguka. Endelea kuachilia moto, huo moto unapita, huo moto unapita. Kila aina ya misingi, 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 hiyo misingi ya ukoo iliyoruhusu huo ugonjwa wa kisukari uingie kwenye maisha yako. Haya, hiyo magereza, achia, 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 achia. Magereza za uchumi, haya, zinaanguka, zinaanguka. Hiyo makuta, hizo kuta, hizo kuta, zinaanguka, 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 zinaanguka. Hakuna, hakuna kuta inayoanguka. Ile mamlaka, mamlaka ya fungua ipo juu yako, ipo juu yako. Hiyo mamlaka inafungua, inafungua. Hiyo kansa, haya, gereza la kansa, fire, fire, fire. Endelea kuomba, endelea kuomba. Jeshi la malaika limeteremka mahali hapa. Hautabakia, hautabakia kwenye hiyo magereza, magereza, magereza. Hautabakia kwenye hiyo magereza, hiyo magereza, magereza, magereza za uchumi zinaanguka, zinakuachia, zinakuachia, zinakuachia. Inaachia, inaachia, inaachia. Nyanyua tu mikono, ndio, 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 ndio. Nyanyua tu mikono, ndio, ndio. Hiyo nguvu inapita, hiyo inapita, inapita. Malaika au malaika wako hapa mbele, wanatembea, wanatembea. Hiyo ndio, ndio, wanapita, anapita. Yes, touch, touch, touch kwenye viti, touch, touch. Wanaetufuatilia kwa njia ya redio, kwa njia ya Upendo TV, hapo ulipo, hiyo magereza, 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 inaachia, inaachia, inaachia. Yale maganda yaliyoanguka kutoka kwenye macho ya Batimayo yanaanguka na kwako pia, yanaanguka na kwako pia, yanaanguka. Fire! Haya, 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 moto, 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 moto. Tunapiga, tunapiga, tunapiga nguvu za giza. Toka, mwachie kila pepo aliyetumwa. Toka, mwachie. Haya, chomoka, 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 chomoka. Toka, mwachie. Tunaachilia moto wa Yesu. Fire, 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 fire. Kila pando linang'olewa, kila pando linang'olewa. Akina kansa wanang'olewa. Toka, mwachie. Toka, mwachie. Toka, mwachie. Haya, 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 haya. Moto unapita huo. Unapita moto huo. Fire, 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 fire. Kila uvimbe, toka, achia. Mapepo, toka, achia. Majini, toka, achia. Laana zote za ukoo, toka, achia. Chomoka, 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 chomoka. Achia, achia, achia. Tumbo lake, achia. Achia mgongo, achia kiuno, achia kichwa. Achia, achia, achia. Laana zote zinapigwa. Toka, mwachie. Nguvu za giza. Haya, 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 haya. Tunaachia. Damu ya Yesu inapita hiyo. Tunaachia, inapita hiyo. Damu ya Yesu inapita hiyo. Kila mahali, chomoka, chomoka. Haya, jikusanye, haya, jikusanye. Toka, mwachie, toka, mwachie. Iwe ni mapepo, iwe ni majini, iwe ni ushawi. Tunapiga, tunapiga, tunapiga. Toka, mwachie, toka, mwachie. Laana zote ziwe za ukoo, toka. Za magonjwa, toka. Umaskini, toka. Toka, mwachie. Jioni ya leo, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Jioni ya leo, uwe huru. Kila mlango uliofungwa ukaachie, kila gereza liachie. Hayo magereza yaachie, hayo magereza yaachie. Kila kamba za mauti, toka.
katika tunakata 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 haya toka katika katika toka mwachie nguvu za giza unasikia toka mapepo unasikia toka magonjwa unasikia toka tunaachilia damu ya Yesu damu ya Yesu damu ya Yesu ipite kwenye mwili wake ipite kwenye kazi yake ipite kila mlango uliofungwa unaachia iwe laana tunaachia mikosi inaachia toka mwachie sioni ya leo pokea neema hii pokea uzima baraka zako pokea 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 kila mlango uliofungwa unaachia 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 laana zote toka mwachie tunalaani hayo magonjwa tunalaani hiyo misiba tunalaani hayo mateso tunalaani toka mwachie awe huru jioni ya leo awe huru jioni ya leo awe huru jioni ya leo kila mahali awe huru kwa damu ya Yesu kwa damu ya Yesu uwe huru jioni ya leo uwe huru jioni ya leo aya ya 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 tunapiga kila kona magonjwa yote kwa jina la Yesu kwa jina la Yesu jina la Yesu jina la Yesu tunapomoa kila misingi mibovu kwa damu ya Yesu magonjwa kansa zote kwa jina la Yesu damu ya Yesu inapita kwa damu ya Yesu kwa damu ya Yesu damu ya Yesu inapita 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 paka nje kwa damu ya Yesu damu ya Yesu mapepo wawanga majini ngoka kwa jina la Yesu ngoka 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 nenda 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 kwa jina la Yesu kwa jina la Yesu kwa jina la Yesu kwa jina la Yesu kuza giza toka toka mwachie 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 huo uvimbe kwenye tumbo kwenye tumbo kwenye tumbo tunapiga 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 hiyo shingo uwe mzima leo toka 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 haya haya ondoka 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 mwachie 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 awe huru leo kwa damu ya Yesu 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 fire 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 baba asante kwa ajili ya neema ya chabu hebu inua mikono yako juu Jesus baba asante kwa sababu umesema na kanisa lako jioni ya leo asante maana umesema juu ya malango ninainua mikono tunainua mikono yetu ya kichungaji juu ya watoto wako hawa e Bwana ninawaombea wale vijana na hasa kipekee waliomaliza chuo kikuu ambao hawajaona malango yao na wametafuta kazi na wamekaa wamevunjika moyo wamezimia mioyo juu ya ajira baba ninawaombea ninakusihi popote pale walipo kama ambavyo ulifungua malango ya kuingia mjini wafungulie malango e Bwana kama ulivyomfungulia Petro naomba wafungulie malango ninawaombea wale wenye shida za kiuchumi wale waliokuwa wanatembea na mauti kwenye biashara waliokuwa wanatembea na mauti kwenye mikono yao baba ninaachilia damu ya Yesu damu ya Yesu kila mauti kwenye hii mikono ambayo vitu vyote vimekufa na umetembea kwenye madeni ya muda mrefu ninaachilia damu ya Yesu hivyo vitambaa vya sanda vilivyokuwa vimefunga hiyo mikono yako ni hivyo vinafunguliwa hiyo roho ya kisirani ni hiyo inatoka hiyo roho ya balaa ni hiyo inakuachia huo mkosi kisirani cha kila namna ambacho ulikuwa unatazamia tangu leo roho ya jangwa toka kwenye hii mikono baba ninafungua malango ya kaskazini baba malango ya kusini malango ya mashariki akawe wazi daima angalia wale ambao wametembea na madeni ya muda mrefu wametembea kwenye mashaka ya mioyo yao asante maana hawataibika upanga uliomuua Yakobo hautamuua Petro ninaziombea kazi zao ninafungua malango yao na inua application hizi ambazo amezipeleka mahali mahali ninazipaka na damu ya Yesu ninafungua hayo malango ninawavika kibali wale ambao wametembea katika roho ya kukataliwa
katika ukame, katika ukaufu, katika jangwa, katika utasa. Jesus, Jesus, Jesus. Ndio, ndio Mungu. Inua mikono yako tu. Naona nguvu ya Mungu inatembea. Naona mikono, nguvu ya Mungu inatembea kwenye hiyo mikono. Ni kama moto unapita. Ndio, ndio. Kisimati kilicho kuwa kimeondolewa, bahati iliyo kuwa imeondolewa, ndio inavyorudi. Ndivyo. Roho wa Mungu asante. Yule malaika wa Petro aliyekata minyororo ya Petro, mikono iliyokuwa tasa ambayo haizalishi, mikono ya kufisha, minyororo yake inakatwa. Ndio. Namuona malaika anakata. Ndio. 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 Hiyo minyororo inakatika kwenye hiyo mikono tasa iliyokuwa imefungwa. Kila kilichokuwa kimefungwa kwenye maisha yako. Ndio. Ndio. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Paka kule nje. Paka kule nyuma. Ni kama moto unapita. Ni kama umeme. Malaika yule waliyemuokoa Petro. Haya malaika, kama roho atumikao, tembea, tembea, nenda kwa huyu mama na yule kijana pale, na yule anayesikia kwenye television, na anayesikia kwenye radio. Haya, kamba za mauti, achia hiyo mikono, toka, toka, achia. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Baba, ulimpa Petro funguo, nami niliye mchungaji, kwa mamlaka ya funguo uliyolikabidhi kanisa, ninatangaza waziwazi, watu hawa malango yao yamefunguliwa. Malango yao yamefunguliwa. Malango yao yamefunguliwa. Maisha yao yamefunguliwa. Njia zao zimefunguliwa. Ajira zao zimefunguliwa. Utashi wao umefunguliwa. Watoto wao wamefunguliwa. Pokea tena. Pokea tena. Pokea tena. Bwana wabariki watoto wako. Hata usiku huu wa leo, wanapoondoka hapa, walinde e Bwana. Nguvu iliyoenda na Petro iende pamoja na kanisa lako. Washike na mkono wako ulio hodari. Baba, ninakusihi uzikubali dhabihu na sadaka zetu tunazozileta mbele za uso wako. Ni sadaka za shukrani. Mioyo yetu ina shangwe, maana umetutendea kwa ukarimu. Uwabariki watoto wako ingi hapo. Uwabariki na watokapo sasa na hata milele. Amen. Inueni mikono yenu. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Acha wachungaji hawa walio wengi watamke baraka ya Mungu juu yenu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi nia zenu na mioyo yenu katika Kristo. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake ya kufadhili. Na Bwana Mungu akunulie uso wake akupe imani yake. Utokapo na uingiapo ikawa heri kwako. Bwana akutangulie popote utakapokuwa. Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba uketi, enendeni kwa moyo wa furaha. Mungu ametenda jambo kubwa sana katika maisha ya watu hapa. Mamia kwa maelfu walioko hapa na walioko huko nyumbani, duniani kote. Mungu amefanya mambo makubwa tayari. Tayari malango yamefunguliwa. Tayari kutazamia kote kumeharibiwa. Tayari minyororo imedondoka kwa jina la Yesu. Naomba sasa uchukue sadaka yako nzuri. Chukua sadaka ambayo unasikia ndani ya moyo wako ni sadaka ya pekee. Sadaka ya pekee ya kufungua malango ya mji, ya kufungua malango kwenye maisha yako. Sadaka ya amani, sadaka ya neema na uponyaji. Wale walioko kwenye runinga zetu wanaweza kutuma sadaka yao kwa njia ya M-Pesa.
popote pale duniani, lakini pia wale ambao wako hapa, vyombo vimewekwa. Tafadhali nitaomba praise team waje hapa kwa haraka. Na tutakuwa tukiimba wakati tukitoa sadaka zetu. Toa sadaka ya kufungua malango kwenye maisha yako. Toa sadaka inayosema katika moyo wako. Na toa sadaka katika utaratibu. Sadaka ni ibada. Toa sadaka ungali ukiomba. Jesus. Hakikisha umechukua sadaka yako zuri. Tumekwisha kuiombea sadaka yako. Toa taratibu ukiwa unaomba. Malango yako yapate kufunguliwa. Praise team mko wapi? Look at me, oh Lord. Kesho maombi yanaendelea. Kesho tuna maombi awamu ya pili. Ni maombi ya aina yake. Ibada itaanza saa 12 jioni. Wahi mapema, watu watakuwa wengi. Hakikisha umefika kesho. Kuna maombi ya aina yake. Usiache kufika kwenye maombi ya kesho. Mungu akubariki sana. Don't let me die.